Karibu kwenye simulizi hii fupi, Huyu Mtoto wa Pepo Nini. Simulizi hii imeandikwa na kusimuliwa nami Mutai Kipruto kwa ushirikiano na Brenda Maramba kutoka Afrika Simulizi. Naomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea kazi zetu kila leo. Mimi naitwa Roni. Nimezaliwa kule Fort Tenan, mpaka wa kaunti ya Kericho na Kisumu. Kwetu tumezaliwa wanne. Dadangu mkubwa ambaye ni mwalimu wa sayansi, ingawa yeye alibahatika kwenda Ujerumani kufanya filamu ya klabu moja ya mpira inayoitwa Schalke 04. Mimi ni mtoto wa pili, nimesomea wanahabari katika taasisi ya mawasiliano nchini Kenya, ila bado sijafanikiwa riziki. Lakini kwa sasa najihusisha na umachinga mjini Kisumu. Wanaonifuata ni watoto wa kike mapacha. Wapo kidato cha 4 Moiti hapa tu Kericho. Mwanangu amka mama, kumekucha. Tunastahili kuwahi kanisani. Sawa mama, ila mapema mno. Kwani leo kuna nini kanisani? Leo kanisani tuna wageni na hafla ya kuchangisha pesa za kununua gari ya mchungaji Emmanuel. Gari? Umenisikiza vizuri mwanangu. Tunahitaji kumnunulia mchungaji gari ili awe anawahi kueneza injili. Au basi. Niliamka na kujiandaa kwa ibada kama kila Jumapili na tukaondoka kuwahi kanisani. Wakati huo tulimwacha baba akiwa amelala zake. Yeye si mtu wa dini sana. Nakumbuka nikiwa shule ya msingi aliwahi kuniambia, "Mwanangu, ile siku utakuwa nitakueleza mbona sishabiki dini." Tulimuaga baba na tukaondoka kwenda kanisani. Jumapili hiyo kanisani kulikuwa na mapambo safi sana, unaweza ukadhani tupo harusini. Kwaya walikuwa wanafanya zoezi pembeni tu taratibu. Nakumbuka ile midundo kwa umbali. Muda si mrefu ibada ilianza na ratiba ikafuatwa kama kawaida. Mida kama saa 4:30 hivi, wageni wa kifahari wakaingia kanisani. Kugeuka kushoto, nikamwona ni waziri wa michezo, gavana pamoja na wajumbe wawili kutoka kaunti ya Kericho. Ibada ya kuchangisha mara ikaanza ghafla. Waumini walimimina pesa zao, kila kitengo ikawa inajitahidi kutoa mchango wao wa juu. Wakati huo nilikuwa pembeni najiuliza, hivi ingekuwa ni mchango wa kuwasaidia wasiojiweza, kungekuwa na ushindani kama hivi? Oh my motherland, Africa. Mchango uliisha na tukarudi zetu nyumbani. Tulipofika nyumbani, nilimkuta baba anachambua mikeka kama kawaida tu, akisikiliza muziki fulani hivi. Ilikuwa ya kitani naweza kusema tu, but sema mimi sikumind. "Shikamoo baba." Baba alinijibu, "Marahaba mwanangu." Baada ya mimi kusikiza ile muziki, nilikuta ni Afande Sele anasimulia kuhusu dini. Ngoma yenyewe inaitwa Dini Tumeletewa. Chukia nini father? Mimi na wewe ni brother, japo from another mother. Amani na upendo kwanza. Ungeujuaje Ukristo kama mzungu asingekuja kutawala? Na ungeujuaje Uislamu kama Mwarabu asingekuja kufanya biashara? Take care. Baba alipause ile muziki na akaanza kunichamba sasa. Yule mzee kumbe mweu tu. Mimi kadhani ana akili timamu, kumbe muigizaji. Alianza kusimulia dini akinieleza, "Mwanangu, leo asubuhi nimeona kama ukutaka kwenda kanisani. Nani alikukera au nini imekukera na dini?" "Baba, kanisani kuna wanafiki wengi sana, lakini tukisema tunaonekana tuna pepo." Mwanangu, kuna kipindi nilikueleza ukikuwa mkubwa nitakueleza mbona mimi sishabiki dini wala hata kwenda kanisani. Namwamini Mungu Muumba wangu bila kupitia wachungaji wala mapadre au hata dini. Tulipiga story takriban dakika 30. Mama akaleta chakula cha mchana, tukala wakati tunazungumza.
Mama aliposikiza ni dini tunakemea, alipanda mori, akamuuliza babangu, Huyu mtoto wa pepo nini? Hivyo vibangi vyako usije ukaniletea humu. Baba alidakia na kusema, lakini kiukweli mwanangu adanganyi. Hapo ndipo nilielewa kwa nini wanawake wanashabikia dini sana. Mara simu yangu ikaita na mziki wenyewe ulikuwa ni ule wa Roma Mkatholiki, nipeeni maua yangu. Sasa kuna mistari fulani hivi Roma aliwahi kuandika, hebu sikiza. Ameshinda kwa kishinda kama askofu mfufu wa wafu, anaiba kura za mpinzani. Je, atashindwa kuiba sadaka za waumini kanisani? Dini gani mchungaji akitaka gari twamchangia, muumini akitaka gari anaombewa tunamsalia. Mchungaji tusimpe pesa, tumwombee na yeye pia, tukae pale tusubiri miujiza wa Galatia. Baada ya ubishi wa karibu lisali moja, mama akarudisha mawazo duniani. Akaacha kuwaza kama mfuasi wa dini, akawa anawaza kama binadamu wa kawaida. Sasa na ndipo aliposema, Au basi, humanity is the best religion. mama, shtuka mapema, kanisa ni biashara za watu. Sio vibaya kusali kanisani, sio vibaya kumuungamia Mwenyezi Mungu, lakini tabia zetu zinaendana na maandiko. Je, tunawasaidia wasiojiweza kama tunavyojitolea kumpa mchungaji? Je, ni lini tutamwabudu Mwenyezi Mungu na sio kumwabudu wachungaji? Ni lini tutakuwa rafiki wa kweli na sio wanafiki? Ni lini tutapunguza kinyongo na wafanyikazi wenza? Ndio ukweli mchungu ambao hatutaki kusikiza hata ukikuta imekuchoma. Basi safari bado ndefu. Ndio mwisho wa simulizi hii fupi, Huyu mtoto wa pepo nini? Simulizi hii nimeitengeza msimu wa Ramadhani na Kwaresma ili tujifunze na tupunguze unafiki. Naitwa Mutai Kipruto na aliyeigiza sauti ya mama ni mwandishi mwenza na msimulizi Brenda Maramba kutoka Africa Simulizi.